nirudishia fare yangu. Ah, sikiza nyana kuambia. Nirudishia fare yangu 1700 unafaa nipatie. Ati 1700. Ai wewe acha mimi nikwambie pande matatu. Wewe acha pande matatu aje nini? Uliye wa nikwambie. Uniambie nini? Hiyo account ni ya nani? Ni yangu hiyo account. Yako aje na wewe hata una Audi. Mtu mwenye naonanga hana hata hizi dread. Hiyo Audi ni yangu na kuanga kule majali kujana nayo tena. Mbona unanitumia vitu fake kama si wewe? Wewe hata hizi dread umetoa. Si kama ni ya, kama ni yetu ni yake. Huyo hata ni dark na wewe hapo una kasuji aje. Nisikize nini? Si bado ulikuwa mtola alafu mbona una fake? Asi kufake. Unja mambo kwa gano ni kwa different. Different kitu gani? Mbona unanidanganya? Nakuja hapa nikidhania nakujua na Audi wewe unakuja tu hapa umekaa hivi. Kwani nakaaje? Sijui nakaaje. Ukinitumia picha za unanitumianga unakaanga hivyo. Unakaanga hivyo. Ah, nini? Ah, usikize basi mimi nakwambia. Kwanza nipatie fare yangu. Siwezi kutoka huko kote alafu unipatie fare. Fare gani? Usikize. Fare gani? Wewe nilikwambia aje? Uliniambia nini? Mbona unanitumia hapa ukipiga picha ukiwa majuu? Hiyo account ni ya nani? Hiyo account yangu. Mbona unadanganya watu? Huyo mtu si wewe? Ni mimi. Teki, sio kama nilikwambia nakwambia, huyo mtu ni mimi. Nini? Wewe kitu gani? Wewe uko na dread? Sina hizi dread zangu. Huyo mtu hana mwenye unanitumianga. Ni kuweka na yanga dread hapo nazito. Hizi ndio zinatoka na zile. Hebu toa sign nione, toa sign ndio nione. Sasa nimeka. Na mbona uko mfupi na wewe ni mrefu? Ah, si nini? Hiyo account ni ya nani? Account yangu. Yako kitu gani? Hapo kuja Kilonzo bana. Nini? Nini huyu anipatia fare yangu huyu? Amenidanganya nipatie fare yangu. Nini kumeenda? Anipatie fare yangu. Ah, ulienda. Nimetoka huko mbali Kilimani alafu nakuja hapa napata ni huyu. Mbali ni wapi? Simama hapa. Sabu niongeleshe. Mbali ni wapi? Wewe kwanza unaingilia wewe ni nani? Niambie mimi ni wewe. Wewe usiongee. Wewe kwanza unyamaze. Kama uje nipatie pesa usijaribu kuniongelesha. Nyamazi. Nini imeendelea? Huyu ananitumianga picha. Ananikatia huko online akaniambia leo tupatane. Wapi? Mimi nimejilipia Uber hadi hapa. Facebook sijui account ni ya nani. Basi uliingia box yangu. Niliingia juu na kapo. Sasa hii wewe uko na dread. Sasa mnielezee ni shida iko wapi? Sasa wewe uko Facebook. Mimi ukaongea naye. Ukaelewana. Naye akakuja. Alafu sasa shida ni gani? Anipatie fare yangu nirudi. Bora narudi nimepatana sasa. Nimepatana. Huyu si mtu nilikuwa nataka kuona. Nilikuwa nataka kuona mwenye tunaongeanga naye Facebook. Kwani ni nani? Kwani si wewe unatumia simu? Ni mimi. Na alafu ni nini shida iko wapi? Si yeye, mimi nataka mtu mwenye tunaongeanga na yeye. Sasa ndio huyu. Si yeye. Yes, picha si zake. Ama ni mimi. Si wewe kitu gani wewe? Ah, fanya hivi tuelewane hivi. Hakuna kitu cha kuelewana. Unataka aje? Huyu hata ni mtoto huyu. Sijui kama anaweza shule. Nini? Huyu ni mtoto huyu hata venye anaka. Na usiende. Wewe fanya hivi tuelewane hivi. Tuelewane kitu gani? Rudi mahali umetoka wachana huyu. Anipatie 1700 rudi. 17. Oh, unajua ile kitu unaongea wewe? 1700 anipatie. What you are dealing with? Mhm. Yo kuna mchezo. Sitishiwi. Wewe uko na mchezo. Tumwambie ama tuache? Abumwa. Wewe uko na mchezo wewe juu na deal na nani wewe? Unajua huyu ni nani huyu? Unanijua vizuri mimi. Unajua mtoto wa nani? Unanijua vizuri. Sasa ndio amepata nguvu. Acha hiyo. Bodo. Nyamaza ni nini? Wewe unajua huyu ni mtoto wa nani huyu? Mtoto wa nani? Kitu ya kwanza acha nikwambie huyu ni mtoto wa shule. Sijui unafanya nini na yeye. Huyu ni mtoto wa shule. Sasa hizi haijalishi nani alitumia mwingine message ama nani, huyu ni mtoto wa shule. Wewe kwanza tunaweza kushtaki taking advantage of me. Yes. Mtoto wa shule yako. You are defiling him. Wewe wachana na huyu mtoto huyu. Abuni achane mimi. Sasa hivi umepata nguvu ya kuongea. Nini? Nini niachane naye? Wewe hata ujui maneno iko hapa. Sitaki kujua. Do you know who I am? Who are you? You're a girl. Who are you? Wewe hebu nyamaza kwanza wewe. Unaongea nini? Ya kwanza wewe hata tujui unatoka wapi. Wewe si wa huku julikani huku. Sasa hizi polisi wakikuja wewe ndio utashikwa. Yeah. Kitu ya pili, you are playing with government property. Yes. Kitu gani? Mtu wako na simu? Mtu wako na hizi manywele zinakaa hivi. Mwanafunzi kitu gani? Shule gani yeye anakubali mtu anakaa hivi? Ulimuitisha kitambulisho? Ule eh? Wewe unaambiwa aje kwa simu kuja tuonane na unakuja. Nilikuwa nimemwamini tu anakaa vizuri. Kwanza sikai vizuri. Sikai vizuri sahi. So unataka aje wewe enda tumemalizana mbona? Siendi hakuna kitu cha yeye. Anipatie 1700 zangu, anipatie fare. Sitoki hapa bila hizo pesa. Sisi toka huko mbali alafu nikuja hapa. Una simu yako hapo? Sina la simu mimi. Sijasina. Twende uite nani? Nita baba mulejiji. Sitishiwi. Wewe ngoja mwoje niite baba. Sitishiwi. Mwambie nani itani. Nadhani hapa. Ana wewe. Waogopa. Johnny, sikiza. Abuje baba Moredhi hapo. Mbele mlita kuja. Mle kuja kuja na yeye hapa haraka haraka. Msana tatujini wa wapi na amekuja huko. Kukuja na baba Moredhi, kuna msana kwa hapa na tujini ametoka wapi?
Abu kuja. Sasa acha nikuambie kitu. Iteni mti hadi chief. Kuja. Hakuna siwezi enda. Anipatie nipatie pesa yangu ndo niende. Nipatie pesa yangu ndo niende wewe. Haya. Nikuambia una hata makucha. Makucha ni zile za kuwekelea. Eh, acha niwekelee lakini hizi unajua ni pesa ngapi? Unajua ni pesa ngapi? Sasa hiyo pesa itatuhusu na nini? Itatuhusu na nini? Anipatie pesa yangu niende. Baba Moredi anakisha. Tishiwi. Acha nikuambie kitu. Kuna kitu uwelewe. Kitu gani hiyo? Hakuna cha kusikia. Bameu kijana. Na wanga ndisi ya. Hata akue sivi mimi. Kue siyaidi stai kujua. Usikize. Na wanga ndisi ya. Na najuanga kila mtu mwenye ameongea. Saizi akiambia tu mama yake. Ambia tu mama yake ati kuna kijana. Msichana alikuwa anataka kumtekea advantage. Anajungango kama mama yake. Mbona hakujua tukiongea? Mbona ajui mtoto wake anadanganya Facebook? Nakwambia ningekuwa mimi wewe ningeenda. Mimi ndio kuleta cover la. Hakuna. That is the best solution. Kuna kitu ya kuniambia. Mama yake alikuja hapa. Nini? Hakuna. Ah, acha basi niongee na yeye kwa sasa. Muongee nini? Mbozo. Fanya hivi. Wazo zile mahesabu zetu. Ikifika ya tatu. 1, 2, 3.